Sawa. Continues calling. Sneakers and a jua hadi uko sneakers and yani mimi nilikubalia za white. It's going to be machi machi. Alafu ameweka macho za mapenzi. Oh, hauja reply. Umekalia sana akaandika my love. Huyu fundi, huyu mega niki nilimwambia. Sasa hiki na anivodia messages sio zangu. Sikiza bei nikwambie. Hadi ametuma. Ni huyu fundi ametuma picha. Hii picha nilimwambia ndumie picha ya gearbox. Ndio. Uze mugweli. Ndio hiyo gearbox. Vaa nguo uende, ni nini?
Hata siendi, babe. Babe, si uvae nguo uende. Sasa. Si unaona huo fundi anataka tuende tukatengeneze gari leo. Na sasa, mimi siwezi enda kutengeneza gari leo. Nimekupangia nguo, vaa uende. Ni huo fundi, fundi anapiga tena. Fundi is calling. Achana mambo ya fundi hata. Hata hii trip si lazima niende. Mimi ninakuanga kama shetani tu. Unajua sasa nikitoka niende kwa ufundi, sijui kwa nini ananitumia picha ya gearbox, yeye ananitumia picha ya dia. Kusema ukweli, unless hizo messages sasa naweza kwambia ni nini. Unaona kama hii? Ana ni fundi wa kukutafutia wasichana. Hapana, hii ni shift ya gear ile stick hivi ndio ameweka. Oh, sasa mimi ni mjinga, sijui kiukamba na tumaji hivi zinamaanisha nini? Kwani kiukamba na tumaji inamaanisha nini? Ana ameandika hapa ati you gonna get it. Hiyo ni kusema nini na ameweka hiyo emoji? Nitapata gearbox. Hata si lazima niende be. Kusema tu kweli. Kama mimi kwenda hii trip ya leo na maboizo wangu itakufanya uanze kufikiria. Na huu fundi na nishamwambianga mara mingi. Nishamwambianga mara mingi sana. Hii picha ametuma. Shut up. Alikuwa anafaa kutumia picha ya gearbox. I think sasa amenitumia picha ya huyo dem mwenye. Nyamaza! Lakini najua utanichukulia makosa, lakini labda huyo dem ndio mwenye hiyo gari yenye hiyo gearbox nyingine inatolewa nyakeo yangu. Nimesema ufanye nini? Basi yeye. Ah, nimesema ufanye nini? Mbona unapumua na nguvu? Useless. Ala, leo lunch tukule nini? Uliza fundi. Nitupikie ile pilau ama takuku leo kataweza. Bebo. Sinisha sema siendi. Siendi yobo. Sasa nitupikie makofi ama nifanya nini? Kwanza nilokukizi. Nikupigia makofi ama nifanya nini? Chani safishi huko. Rudisha hiyo karatasi hapo. Utaishika tena. Unasikia? Na nimechange hadi password. Ni wahi kuona na simu kwa hii nyumba. Utaniambia. Upike pilau. Unasikia? Na upike chicken pilau. Unasikia? Nini unatoa meno? Unatolea nani meno? Kia kienyeji ya mani. Sijui si unikatakate unifanye kuku unipike. Niweke ka pilipili kumbali. Liza fundi. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie, nisikie hadi ukipumua. Nonsense. Unafanya nini? Mimi nimeambia nisipumue. Unaniongelesha?